الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدًا بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. أشهد أنه صلى الله عليه وآله وسلم بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، بعدكم حميد الله عز وجل نكم بيا زيادة صلاة سلام ونمتن محمد صلى الله عليه وآله وسلم. حقيقة miongoni mwa wasia adhim ambao Allah azza wa jall aliwahusia waliokuwa kabla yetu, kama alivyotuhusia sisi umma wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni wasia wa ucha Mungu. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzili, ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وحقيقة ليوسيا والت ليوافا في تابو قبل ينو كما تلفوسيا نيني جويكم شاء الله عز وجل. أيها المسلمون عباد الله، تكنداني يا مويزي ومحرم، شهر الله المحرم. Ndani ya mwezi huu kuna bid'a mbalimbali zinafanyika, kuna mambo ya ajabu yanafanyika, hayajafundishwa na Allah azza wa jall wala hayajasuniwa na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bali ni mambo ya bid'a yanayomkasirisha Allah azza wa jall, yasiyopendwa na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Na miongoni mwa mambo hayo, na miongoni mwa mambo ya bid'a yanayofanywa katika mwezi wa Muharram ni kuweka matanga kwa kuhuzunika kwa kifo cha Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhuma. Al-Husayn ibn Ali ni mmoja katika masahaba wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, lakini vile vile ni mjukuu katika wajukuu wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Baba yake ni Ali radhiyallahu ta'ala anhu, na mama yake ni Bi Fatima binti wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lakini fauka ya yote ni kipenzi cha bwana mtume Muhammad alayhi salatu wa salam. Zaidi ya hapo ni sayyid shababi ahli aljanna, ni kiongozi wa vijana watakaoingia kwenye pepo ya Allah azza wa jalla. Tunampenda
kwa kuwa ni mjukuu wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunampenda kwa kuwa ni sahaba katika masahaba wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunampenda kwa kuwa kumpenda ni sehemu katika dini. Lakini mapenzi haya yasiwe ni sababu ya kutupelekea kuyafanya yale ambayo hayajafundishwa na Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika huu mwezi wa Muharram, inapofika siku ya tisa pamoja na siku ya kumi, mtawaona watu watajaa barabarani wakiwa wamevaa nguo za rangi nyeusi, wakiwa wamejifunga vitambara vilivyoandika jina la Hussein ibn Ali radhiallahu ta'ala anhuma. Wanachotaka kudhihirisha kwamba wamekerwa sana, wamehuzunishwa sana, wameumia sana na kifo cha al-Hussein ibn Ali. Sisi pia tumeumia, sisi pia tumehuzunishwa, na tunaitakidi annahu radhiallahu ta'ala anhu kutla madhluman wa mata shahida, ameuliwa kwa kudhulumiwa na amekufa shahidi. Lakini hatujafundishwa na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam tuweke matanga. Hatujafundishwa na Rasulullah alayhi salatu wassalam kwamba inapofika siku aliyouliwa al-Hussein ibn Ali tuvae nguo nyeusi, tutembee barabarani, tujipige makofi. Haya si mafunzo ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, bali mafunzo ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ni kinyume na haya ambayo yatafanyika. Qala alayhi salatu wassalam, laysa minna man laqama al-khudud wa shaqqa al-juyub wa da'wa bi da'wa al-jahiliyah, au kama qala alayhi salatu wassalam, si katika waislam yoyote ambaye atajipiga makofi kwa uchungu wa msiba, si katika waislam yoyote ambaye atachana nguo zake kwa uchungu wa msiba, si katika waislam yoyote ambaye ataomboleza na kusema maneno ya kijahil pale anaposibiwa na msiba. Qala alayhi salatu wassalam, ana bari'un min as-saliqa wal-haliqa wash-shaqqa, mimi niko mbali na kila yule ambaye anaposibiwa na msiba anaomboleza na kupiga mayowe, anachana nguo zake, anapiga kelele, anafanya yale ambayo hayakufundishwa na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha almuslimun ibadallah, inawezekana wengi wetu tunalisikia jina la al-Hussein ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhuma, na tunaona jinsi mashia wanavyolikuza hili tukio, wakalitengenezea bid'a nyingi na wakawateka umma kwa hisia, wakiona kwamba wanaomboleza kifo cha al-Hussein ibn Ali, na zaidi ya hapo wanaona kwamba wana haki ya kufanya hivyo. Hapana, lakini tuangazie kwa haraka haraka kwa historia fupi, ili tujue mauaji ya al-Hussein ibn Ali yalitokeaje na nani hasa muhusika ambaye alimuua al-Hussein ibn Ali, kisha tumalizie angalau kwa uchache kuangalia hali za watu baada ya kuuawa kwa Hussein ibn Ali. Lakini kama muda utaruhusu, pia tumuangazie kwa uchache Yazid ibn Muawiya, ambaye kwa mashia ni kitoweo kilicho halalishwa. Kumsema kwao ni ibada, kumtukana kwao ni kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla. Je, ahlu sunna wal jamaa msimamo wao ni upi kwa Yazid ibn Muawiya? Itikadi yao ni ipi kwa Yazid ibn Muawiya? Tuanze na al-Hussein ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhuma. Mwaka wa 60 hijria, Yazid ibn Muawiya alianza kusimama kama kiongozi wa Waislam na akapewa bai'a za utawala. Lakini katika wale ambao walimpa bai'a na ahadi ya utiifu, wako waliokataa kutoa bai'a hiyo, akiwemo Abdullah ibn Zubair na al-Hussein ibn Ali radhiyallahu anil jami'. Hawa walikataa kutoa bai'a wakiwa na sababu zao.
lakini miongoni mwa hizi wakiona kwamba Yazid ibn Muawiya hastahiki kuwa kiongozi wa Waislamu. Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu alitakiwa swala hili aliegemeze kwenye kamati ya shura ya Waislamu kama walivyofanya wenzake, na lau kama atachagua kiongozi basi asiwe katika familia yake. Kwa hiyo walikuwa na zao sababu wakakataa kumpa bai'a Yazid ibn Muawiya. Haya tutayazungumza kwa haraka haraka kwa kuwa muda wa khutba ni muda mchache mno na hii habari ni ndefu. Kwa hiyo kuna vipengele kwa maksudi tutaviruka, lakini tutajaribu pamoja na kufupisha tuzungumze mazungumzo yatakayoeleweka. Al-Husayn ibn Ali baada ya kukataa kutoa bai'a akaamua ahame ule mji aliyokuwepo, aondoke kabisa. Wakati anafunga safari, watu wa Iraq, watu wa mji wa Kufa ambao hawampendi, yoyote aliye nje na familia ya Ali ibn Abi Talib, awe mwema awe muovu. Kwa hiyo baada ya kusikia kwamba Hussein amekataa kumpa bai'a Yazid ibn Muawiya, wakaona huu ni upenyu, wakamwandikia barua zilizozidi 500 kumuonyesha kwamba sisi tunakutaka wewe, tunakukubali wewe uwe kiongozi wa Waislamu, na kama itashindikana uwe kiongozi wetu katika mji wa Iraq. Kwa hiyo cha kufanya haraka, funga safari, njoo Iraq, njoo Kufa, tutakupa bai'a, tutakupa ahadi ya utiifu. Al-Husayn ibn Ali akamtuma mtoto wa ammi yake Muslim ibn Aqil kwamba nenda Kufa, nimepata barua, watu wananitaka niwe kiongozi wao, ebu nenda akakague hizi barua zina ukweli. Muslim ibn Aqil akafunga safari mpaka Kufa kwenda kufuatilia, na kweli alipofuatilia aliona zile barua zimetoka Kufa na watu kweli wanataka Husayn ibn Ali awe ndiyo kiongozi wao. Muslim ibn Aqil akaleta mrejesho kwa Husayn ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhuma. Husayn akaamua kufunga safari, anakwenda Kufa katika mji wa Iraq ili akapewe bai'a na watu wa Iraq, watu wa mji wa Kufa, awe ndiyo amiri wao. Lakini wakati anaazimia kuifunga hii safari, baadhi ya masahaba walimshauri wakamwambia usifanye hivyo. Kina Abdullah ibn Abbas, kina Abdullah ibn Zubair, kina Abdullah ibn Amr ibn al-As, kina Abu Sa'id al-Khudri, pamoja na wengine katika masahaba walimwambia, ya Husayn, usijaribu kufanya hivyo, hakuna khairi katika hili. Lakini tunukuu nasaha na wasia wa mmoja katika hawa masahaba wengi ambaye ni Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. أخرج ابن كثير عليه رحمة الله تعالى في البداية والنهاية عن الشعبي رحمه الله أنه قال الإمام الشعبي أنا سيما سمع عبد الله ابن عمر أن الحسين توجه إلى العراق. عبد الله ابن عمر يلسكي يكون بحسين أن يفنق سفاري أن يلكي عراق وكتي هو عبد الله ابن عمر يوكو كتكمجي ومكة. Alipozipata hizi habari, na yeye akafunga safari kwa ajili ya kumkimbilia Husayn kwenda kumpa nasaha, kumzuia asisafiri. Akampata baada ya kutembea siku tatu. Alipokutana naye Abdullah ibn Umar akamwambia Husayn, aina turid, unakwenda wapi ya Husayn? Qala uridu al-Iraq. Husayn akasema naenda Iraki, kwenye mji wa Kufa. Abdullah ibn Umar akamwambia la ta'tihim, na kushauri kwa hawa watu usiende. Al-Husayn akakataa kwamba lazima nitaenda, na naenda kwa sababu nina barua hizi hapa. Akamuonyesha, watu wamenipa bai'a, watu wananikubali, wanataka nikawe kiongozi wao. Abdullah ibn Umar akamwambia usende ya Husayn. Husayn akakataa, akamwambia fa inna baita fa inni muhaddithuka hadithan, ikiwa wamekataa basi kuna hadithi nataka nikuelezee, na hii ni sehemu ya wasia.
إن جبريل أتى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فخيره بين الدنيا والآخرة فاختار الآخرة ولم يرد الدنيا. كمبوك أبي حسين بابو ياكوب ونمتني محمد صلى الله عليه وسلم أليجي ونا جبريل جبريل عكم خياريش بين أفيت فيويلي أي ختار دنيا أو آخرة ونمتني أكي ختار آخرة أكي كتا دنيا. وَإِنَّكَ بَضْعَةٌ مِّنْهُ وَوَيْوِ نِسِهِمُ كَتْكَ يَيِي وَوَيْوِ نِمْجُكُ وَاكِ. نتنبوه كما الله عز وجل أمكو كويني نهو توالى كسباب يا خيري كيهبو سكن بليه توالى تليا فموجنا نسح زوت هزي الحسين أككتا أليش وكفاني عبد الله بن عمر ألم كمبتي حسين ابن علي akamwambia astaudhi'uka Allah min qatil, na kuaga yeye marehemu, naamini unapokwenda utakufa. Kama umekataa kusikiliza wasia wangu, huko unakokwenda hakuna khairi na wewe. Safari ya Hussein ikaendelea, lakini akiwa yuko njiani akakutana na mshairi mmoja maarufu ambaye anaitwa Farazdaq. Farazdaq tayari ameshatambua hali ya kufa, huku kufa hali iliharibika baada ya kuwa habari zimefika kwa kiongozi kuna watu wanajipanga wamkaribishe Hussein wampe utawala, huku hali ilichafuka mpaka ikafika wakati Muslim akauawa. Muslim ibn Aqil aliuawa kwenye utawala wa Ubaidullah ibn Ziyad ambaye alichaguliwa na Yazid ibn Muawiya aje awe kiongozi wa mji wa Kufa ambaye tayari alikuwa ni kiongozi wa mji wa Basra. Kwa hiyo akachanganyiwa Kufa na Basra, akawa ndio governor wa hii miji miwili. Kwa hiyo katika kuzima huu moto ilifikia wakati akamuua Muslim ibn Aqil, na wafuasi wote waliokuwa wanamuunga mkono Hussein wakati Hussein yuko safarini, huku wote wakasambaratika. Sasa Farazdaq anakutana na Hussein ibn Ali njiani. Al-Farazdaq anaulizwa na Hussein, unatokea wapi? Akamwambia natoka Iraq. Vipi hali za watu wa Iraq? Akamwambia Farazdaq akasema kumwambia Al-Hussein, qulubuhum ma'ak wa asyafuhum alayk wal amru yanzilu min as-samaa wallahu yaf'alu ma yasha. Kwa mukhtasar, nyoyo zao watu wa Iraq ziko na wewe, lakini panga zao ziko juu yako, watakuua. Wal amru yanzilu min as-samaa, na amri inateremka kutoka mbinguni. Wallahu yaf'alu ma yasha, na Allah analifanya alitakalo. Hii ilikuwa ni taarifa isiyokuwa ya moja kwa moja kwamba Kufa hali imeharibika, rudi. Lakini ikashindikana, safari ikaendelea mpaka wakafika sehemu moja inaitwa Karbala. Walipofika Karbala, Al-Hussein akawauliza wale aliyokuwa nao ambao takriban walikuwa watu 60-70, ma hadha, hii sehemu ni sehemu gani? Wakamwambia hapa panaitwa Karbala. Akasema hadha karbun wa bala, hapa manake ni sehemu ya matatizo. Akiwa ile sehemu, likaja jeshi la Umar ibn Saad lililokuwa linaongoza na Umar ibn Saad ibn Abi Waqqas. Jeshi hili limetumwa na Ubaidillah ibn Ziyad kutoka makao makuu ya mji wa Kufa, na lilikuwa ni jeshi lenye wanajeshi takriban 1400, wakati Hussein ana watu kama 70 tu. Hussein alipokutana na hili jeshi, Umar ibn Saad akamwambia Hussein, usiendelee na hii safari, ni bora tuongozane ukajisalimu ama ukasalimu amri kwa Ubaidillah ibn Ziyad. Al-Hussein baada ya kuona hali sio nzuri akamwambia Umar ibn Saad, inni ukhayiruka bi thalathin, nakupa khiari ya mambo matatu, nichagulie moja nifanye. Antatrukani arji ila baladi, uniache nirudi nilikotoka, au adhhaba ila thaghrin min thughuril muslimin, au nijiunge na ngome katika ngome za majeshi ya Kiislam, au adhhaba ila Yazida fa adha yadi fi yadihi bisham, au niende kwa Yazid nikampe bai'a. Kwa hiyo Hussein baada ya kuona hali imechacha akamwambia Umar ibn Saad, na kukhiarisha kati ya mambo matatu, nichagulie moja. Wewe umetumwa na governor
anataka niende kwake, lakini unaonaje ukanichagulia moja kati ya haya matatu, uniache nirudi au nijiunge na jeshi katika majeshi ya Waislamu au niende kwa Yazid katika mji wa Sham nikampe bai'a? Umar ibn Saad akaona mbona rai nzuri, akamwambia Hussein, sasa hii rai uliyoisema muandikie barua Amirul Mu'minin Yazid ibn Muawiya, umpe hii taarifa, na mimi namuandikia kiongozi wangu Ubaidillah ibn Ziyad. Kwa bahati Hussein hakuandika barua, Umar ibn Saad ndiye aliandika barua. Na baada ya kufika kwa governor ibn Ziyad kuisoma ile barua, akafiki akasema haya ni mambo mazuri, achague lolote atakalotaka afanye. Akitaka kurudi kwenye mji wake, vita vitakuwa vimekwisha. Akitaka kwenda kwa Yazid, ndicho tunachotaka. Akitaka kujiunga na jeshi, pia ni nuru na ala nuru. Lakini wakati Ibn Ziyad anayakubali haya mashauri, kulikuwa na bwana mmoja katika washauri wake anaitwa Shamir Ibn Dhil Jawshan. Ni mshari huyu kama lilivyo jina lake. Huyu Shamir akamwambia Ibn Ziyad, hapana, itakuwa umedhalilika. Huyu mtu anatakiwa aje kwako hapa kama mateka, anatakiwa aje asalimu amri kwako. Wewe umepewa kazi hii na Amirul Mu'minin. Ukawa ni ushauri mbaya, lakini Ibn Ziyad aliukubali. Kwa hiyo kilichotokea, Ibn Ziyad akamwagiza Shamir akaungane na jeshi la Umar ibn Saad kwa kumtaka Al-Husayn aje katika mji wa Kufa aonyeshe utiifu kwanza kwa Ibn Ziyad. Al-Husayn hakulikubali hili. Kwa hiyo mpaka ikafikia wakati watu wakavaana, vita vikatokea. Tambua jeshi la Ibn Ziyad ni kubwa sana, na liliongezeka likafika wanajeshi 5,000, wakati jeshi la Husayn lilikuwa na idadi ndogo. Waliongezeka takriban wakafika 100, lakini 100 kwa 5,000 haifanani. Kwa hiyo wakati vita vimeanza, kilichotokea wafuasi wa Al-Husayn walijaribu tu kumzingira Husayn, wao wakajitoa kafara ili Husayn asiuawe, mpaka ikafika wakati wote wakafariki wakauliwa, akabaki Husayn peke yake. Watu wanaogopa kumuua Husayn, mjukuu wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani ataichafua mikono yake kwa kuimwaga damu ya Husayn ibn Ali? Nani ataichafua mikono yake kwa kumuudhi bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Nani atakuwa tayari kuweka historia mbaya kwamba yeye ndiye aliyemuua Al-Husayn? Tukumbuke kwamba haya yanatokea katika mji wa Karbala. Shamiru ibn Dhil Jawshan, baada ya kuona watu wamesita, akawapigia kelele, waihakum madha tantadhirun uktuluh, wapumbavu nyinyi mnangoja nini, muweni. Watu wakamvamia Al-Husayn ibn Ali, na inasemekana aliyotoa upanga na kumuua Al-Husayn ima ni Sinan ibn Anas An-Nakhai au ni huyu mwenyewe Shamir ibn Dhil Jawshan. Kwa hiyo mwaka wa 61 katika mji wa Karbala akauliwa Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, mata shahidan wa kutila madhluma, amekufa shahidi lakini ameuawa kwa kudhulumiwa. Hawa waliomuua Al-Husayn ibn Ali hasa ni watu gani? Majina yao tumeyatambua, lakini ni watu ambao walikuwa na itikadi gani na ni yapi ambayo yalitokea baada ya kuuawa kwa Husayn ibn Ali? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد, أيها المسلمون عباد الله, أكيرودي كتك هستوريا يا مشيا كتك ميديا مبايو إليكوا نديو تشمبو كولاو نمجي وعراق نابا نابو سيم وعراق إليكوا إنكو سديوا مجي والكوفة na mji wa Al-Basra. Kwa hiyo katika miji ya Mashia tangu zama hizo, mji wa Kufa nao umo. Na mji huu wa Kufa ndio mji ambao wakazi wake walimuandikia Al-Husayn ibn Ali kwamba tunakupenda, tunakukubali, njoo. Akafunga safari.
lakini mpaka anafika au anakaribia kufika, watu wote wameshajitenga naye, hawamkubali tena, wanimtelekeza. Wanasema ulama utarikh wa siyar kwamba watu wa mji wa Kufa walikuwa ni Mashia, na hawa watatu ambao ni Ibn Ziyad, Shamiru Ibn Dhiljawshan na Sinan Ibn Anas An-Nakhai, hawa wote watatu walikuwa ni katika Mashia. Bali katika vita vya Siffin vilivyopiganwa baina ya Muawiya na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anil jami', hawa watatu walikuwa katika jeshi la Ali, walikuwa vipenzi wa Ali, walikuwa wafuasi wa Ali, na hao hao ndio waliosimama mstari wa mbele kumuua al-Husayn ibn Ali. Ash-shahid ni kwamba walio muua al-Husayn ibn Ali ni Mashia. Ndio maana kama anavyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, hawa watu walitambua kwamba wamefanya kosa, li'annahum khadhalu al-Husayn, walimtelekeza Husayn. Kwa hiyo kilichotokea baadaye walikuja kujuta, na ili kufidia majuto yao walianza kumuua Ibn Ziyad. Kuna bwana anaitwa Al-Mukhtar, ndiye aliyemuua Ibn Ziyad, yule aliyesimamia kuuawa kwa Husayn ibn Ali, na akatengeneza jeshi ambalo liliitwa Jaishu Tawabin, jeshi la wenye kutubia. Wanatubia kwa dhambi gani? Kwa dhambi ya kumtelekeza Husayn mpaka akauawa. Kwa hiyo wakawa wanakiri kwamba wao ndio wauaji wakubwa wa Husayn, na katika kutubia wakawa na kawaida, kile inapofika hiyo tarehe wanajipiga katika mili yao kwa ajili ya kuonyesha huzuni na kujilaumu. Na hii ada ipo kwa Mashia mpaka leo, bal wako ambao wanajikatakata, wanamwaga damu. Kwa nini wanamwaga damu? Wanafidia damu ya Husayn ambao wao ndio walioimwaga, kwa sababu damu ya Husayn imemwagwa na Mashia. Ndio maana leo wanaojipiga ni Mashia, wanaojikata ni Mashia. Kwa nini? Kwa sababu wao ndio waliomuua Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wa ba'da maqtal Husayn tafarraqa an-nasu ila firqatayn. Na baada ya kuuawa kwa Husayn, watu waligawanyika makundi mawili. Kundi la kwanza, adhharu al-farah wa as-surur wa wazza'u al-halwa farahan bi maqtal al-Husayn wa ha'ula'i hum an-nasiba. Ni kundi ambalo lilidhihirisha furaha na likawa katika hii tarehe linaandaa vyakula, linagawa peremende, na kundi hili linaitwa An-Nasiba. Na An-Nasiba ni kundi ambalo linaichukia familia ya Ali ibn Abi Talib. Kundi la pili, adhharu al-huzna was-suraha wal-bukaa wa anshadu al-marathi, ni kundi ambalo lilidhihirisha huzuni na kuumizwa na msiba. Ni kundi ambalo lilikuwa linaomboleza. Na kundi hili ni kundi la Mashia, na makundi yote haya mawili yamekosea. Hili lililofurahia limekosea, na hili lililohuzunika mpaka likaweka matanga pia limekosea. Waislamu tujiulize, ni kwa nini Mashia wanaweka matanga ya kifo cha Husayn? Hivi hakuna aliyekuwa bora kushinda Husayn? Katika ubora, baba yake ni bora kuliko yeye. Ali ni bora kuliko Husayn. Umar ni bora kuliko Husayn. Uthman ni bora kuliko Husayn. Abu Bakar ni bora kuliko Husayn. Umar ni bora kuliko Husayn. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko wote hawa. Kwa nini wasiweke matanga ya Mtume? Na ikiwa hoja kafa kwa kudhulumiwa, kauawa shahidi. Baba yake pia kauawa kwa kudhulumiwa, na kafa shahidi tena mwezi wa Ramadhani. Uthman ibn Affan kauliwa na kafa shahidi baada ya nyumba yake kuzungukwa kwa muda mrefu, akakitwa visu, kafa shahidi. Umar ibn al-Khattab kauliwa, kadhulumiwa, kafa shahidi, ameuliwa na Abu Lulu al-Majusi. Kwa nini pasiwe na matanga ya Ali? Kwa nini pasiwe na matanga ya Uthman? Kwa nini pasiwe na matanga ya Umar? Na hawa wote ni bora kuliko Husayn, na wameuliwa kwa dhulma, na wamekufa mashahidi. Limadha al-Husayn faqat? Kwa nini ni Husayn tu? Hapa kuna siri. Haya matanga
yana siri, wala si matanga ya ibada, sababu matanga hayapo katika dini. Wana siri yao wanaitambua, ndio maana inapofika hii tarehe wanaweka haya matanga na katika siri, ambazo baadhi ya wanachuoni wamezitaja. Wanasema ukiangalia viongozi wa mashia wale 12 ya Shia al-Ithna Ashariya, ambao wana viongozi wao 12, wote ni katika kizazi cha Ali, lakini si hapo, wote ni watoto katika kizazi cha Hussein. Hakuna kiongozi wa mashia ambaye anatokamana na Hassan, hayupo. Wakimaliza kwa Ali wanakuja kwa Hussein mpaka wanafika mwisho. Kwa hiyo kuanzia Hussein wote wanaokuja baada ya hapo ni watoto wa Hussein, wajukuu wa Hussein, vitukuu vya Hussein, vilembwe vya Hussein, sijui nani wa Hussein. Wa kwanza ni Ali, kiongozi wao wa kwanza. Kiongozi wao wa pili ni al-Hasan. Alafu imekatikia hapo, watatu al-Hussein, wa nne Zainul Abidin. Na Zainul Abidin ni mtoto wa Hussein. Na wanaofuata wanaokuja baada hapo wote mpaka 12, wote ni watoto wa Hussein. Hakuna mtoto wa Hassan. Kwa nini? Zingatia hilo kwanza. Lakini siri ya pili, al-Hussein alioa mwanamke wa Kifurs ambaye alizawadiwa na Umar ibn al-Khattab. Na huyo alikuwa ni binti wa mtawala wa Kifurs Yazdajird. Kwa hiyo mashia wanampendelea Hussein kwa kuwa ndiye ambaye kailinda nasaba yao kwa kumuoa binti mwenye asili na wao, kwa kuwa mashia asili yao ni Uyahudi na muasisi wa mashia ni Myahudi, Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Kwa hiyo wanampenda Hussein na kukijali kizazi cha Hussein, si kwa sababu huyu ni mjukuu wa Mtume, la, ni kwa sababu kaoa huu upande wao akawazalia watoto. Kwa hiyo wanampendelea, wanamfadhilisha kwa sababu ameunganisha udugu na asili yao. Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala, ambaye tunakamilisha khutba hii kwa maneno yake, anasema wa amma ittikhadhuhu ma'taman, ama kuifanya siku ya Ashura ni siku ya matanga kwa kudhihirisha huzuni, kwa kufanya ni siku ya kumbukumbu cha kifo cha Hussein ibn Ali, anasema hadha min amali man dhalla sa'yuhu fil hayati ad-dunya wa huwa yahsibu annahu yuhsinu sun'a. Hii ni katika matendo ya yule ambaye anepotea katika hii dunia, lakini bado anadhani kwamba yeye anafanya vizuri. Kisha anasema wa'lam أن الله لم يأمر بذلك ولا رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. Tambua kwamba Allah hajaamrisha hili lifanyike, hili la matanga, wala mtume hajaamrisha. Kisha akamalizia kwa kusema lau ingelikuwa kuweka matanga kwa kusherehekea au kwa kutunza kumbukumbu cha kifo, kumbukumbu ya kifo cha mtu bora, pengekuwa na matanga ya mitume, pengekuwa na matanga ya masahaba wakubwa, lakini hakuna ndani ya Qur'an wala katika sunna kuweka matanga kwa kifo cha mtume, au kuweka matanga kwa kifo cha Abu Bakar, au kuweka matanga kwa kifo cha Umar, au kuweka matanga kwa kifo cha Uthman. Ikiwa hawa bora hatujaamrishwa tuwaekee matanga, itafaaje kwa wale ambao wako chini yao? Ndugu zangu katika imani, tumeyasema haya ili tuzinduane, kwa sababu kila mwaka wimbi linaongezeka la wale ambao wanaingia katika bidaa hii, na wengine wanaingizwa pasi ya kujua wanafanya nini. Haya si maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na atambue yote atakaye shiriki kwenye matanga haya amemkhalifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na amezusha bidaa kubwa katika dini, na ameshirikiana na mashia katika kupotosha umma. Tunamuomba Allah Azza wa Jalla atuonyeshe haki na tuweze kuifuata, na atuonyeshe batil na atupe tawfiki ya kuiepuka. Ibadallah, sallu wa sallim ala rasulillahi Muhammad ibn Abdullah.
فإن الله يأمركم بذلك حين يقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.